Ati mirari mito nindani ya Kikuyu vibe. So wakwira, it's all about good vibes and just having moments. Nare uorege, to wakwiri kani ya tuwe kondogo wa Kutawa kariwa. Kariwa, by the way. Namote tokete kushakaya. Kajua. Kana kumbagari. Paga imuwe na indegene. Tokire haha ni ndo wa kukuhurukia the legend himself SK, yes. And we have one of very good friends of ours. Nyarari kutoka Karatina. Nyarari, nyarari. Mwanya si mwanya. From Karatina. Nyarari is from Karatina. Karaitana. Yes. All right. Yeah, we tokira gushakaya na guko no kanisere. Guko na tukushakaya turashaka. Ne guke na turakenera. Na gukugwira. Na gukugwira. Age to kanise. Karema. Onake ni muini. Na riu kanisere. Yes. Tuna sioria ithatu. Oh, either to two. What I think I'll share it to negotiate. Oh, sure, either to two. Kia bere. Kia bere. Asa. Kia bere. Kia bere. Nino, you borrow the kidnapper. No, no, no. I can't go to the kidnapper. Kia bere. Nino, you borrow your favorite song. Your favorite. Yeah. Roa SK. Roa SK, Karaiko. Karaiko. Tony Rehanini. Vina mwikene watu wale Mataho thagera karaiko Nuwe nakode kagushie Nanengo diego koma Tagiria kuina takito doi na utawila kawajini Nuwe nakode kagushie Yuri, togu aga Vina mwikene watu wale Ate mataho thagera karaiko Nuwe nakode kagushie Nanengo diego koma Haya kiuria kia bere kiuria kia keri wewe ta kanisi karema tuiria tiriri ne siugo ireko ungienda kuira aini aya akuru aya akuru aya akuru aini aya akuru na ne siugo ireko ungira aini aya ethi jabaki aini akuyukireria aini aya ethi gwabiana aini aria akuru aini aria akuru ni the ni no ndimacokeirie ngatho tondo in fact yo na nyimbo iria twinaga mugithi icio itumaga turihwo ri ticito tondo nie ndi nda nyimbo ta 10 uguo ndikeinaga nyimbo 10 ngaikara thi ngari hwo no uguo ni wega muno ni nyimbo icio ciao na matutware kahora metikire tucine tondo kwaria umari maundu mangitureka ri tuti inyita nie ndire ndiraiguireire na waithaka ati mundu ndafatie kuina nyimbo ciene na nomenye ko ni mejuria aga 50 ama kuma mundu ko aga how many years? Yeah, sasa mimi nimezuria hapo. Aini aya ngina wanini. Mudo nieke uria agirire gukorwa agika. If wewe ni wa music, fanya music. Maudu maingi na muhahe muingi na marogota nio maingire tunine. Tafadhali tondo ni tuko tukaniria wana ni ndo amehemehe na muhahe. Undu taratuteithia. Mudo ageka maudu maramuteithia. Maudu matakukoni ugatigana namu. Thank you. Thank you. Leo kanisere. Woko waki kuyo vibes re. Ntukoragwo na kaundu kamwe. Tutatigaga gwika. Na tutatigaga kuga. Kaundu kau re. Ni kaundu kari kuekaga riria wari mwana. Kamutugo kamwe. Kamutugo kamwe. Gagatene. Kamutugo riria ndari mwana. Ni na ni nduru wagatiga ono mudi uyu. Asa gutigane ndigete tondu ni ndari muthaki wakati woma. Nona kanyamukari uikagio. Wabanya. Yeah, we took it. I walk at it. We took it. Karatina. Why kill Karoga? Near Kwanza to do Gwishi. Yeah, I got to go. I'm going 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 to go to the vibes. Nogego ni gukiri mwene mwiri mwene uri uhuthagira kiga ndangikiaga
Kanisy kare makira mahali. Yes. YouTube, mm-hmm. Everywhere. Kanisy kare. Yes. Facebook, Instagram, TikTok. Zote kanisy kare ma. Thank you. Thank you. Mwerele wa Kikuyu Vibes uri kane kuigira dhini wa account chio the siyake. Kanisy kare ma. Yes. Na hali ya Facebook, like. Mm. Na kule hadu na kama ugidhi. Kule hadu madha kama ugidhi magikona. Nye ni dhaka kama ugidhi. Yes. No, lile dalo lile gyo nani tura kuwa nani kuwa dekuwa pamba menele ntile. Okay, unakoro freelance. Ni uka menya, uka nyeda, uka hewira, koka gaino kade hatu gadira no. How ni ma? Kogo ni uperforma hadu hode? Eh, hadu hode, ona madhiko. Ginyama gogo na ine? Very good. Murari ni wa Kikuyu Vibes. It's all about the vibes. Nako kutoka agwe kenera. Kafagwe kenera. Mekanere. Wane wola. You die, you lost. Yes, that is what they said. And this is how to end the show. Thank you.